Fungua nami kitabu cha Timotheo wa kwanza, chapter ya pili. Timotheo wa kwanza, chapter ya pili. Timotheo wa kwanza, chapter ya pili. Ndiyo tunasoma, na ili tuweze kufanya maombi kwa pamoja, kama ilivyo matamanio ya moyo wa Mungu. Timotheo wa kwanza chapter ya pili, pale tu mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba, basi kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote, nataka dua, nataka sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustawi. Hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote atakao shuhudiwa kwa majira yake. Praise the name of the Lord. Pale tumeanzia kusoma, neno la Mungu linasema ya kwamba, kabla ya mambo yote, maombi, sala, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Huyu ni Paulo anamwelekeza Timothy, namwelekeza Timotheo, na anamsihi ya kwamba kabla ya mambo mengine yote ambayo wanaweza itamani, anaomba ama anataka, he made a request ya kwamba maombi na maombezi na pia thanksgiving zifanyike kwa ajili ya wale, kwa ajili ya watu wote, haswa, you know, akapeana a specific, haswa kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka, ili tuishi kwa utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu, na ustahivu, so that a quiet and peaceable life may be led in all piety and gravity. Version nyingine inasema, I'm just trying to look a version ambayo, pray for these people so that we can have a quiet and peaceful life, always lived in a godly and relevant way. First of all, I encourage you to make petitions, prayers, intercessions, and prayers of thanksgiving for all people, for rulers, and for everyone who has authority over us. Pray for these people so that we can have a quiet and peaceful life, always lived in a godly and relevant way. And that is the desire of God. And I feel ni vizuri to engage all of us ili tuweze
kuombea taifa letu la Kenya. Najua tuna mambo yetu ambayo tunastahili kuyaombea. Najua labda kuna lile jambo ambalo unahisi ya kwamba hili ni lazima niliombee. Lakini tunaona Paulo anamwambia Timothy ya kwamba kabla ya mambo yoyote, before anything else, first of all, let prayers, let petitions, let intercessions be made for them that are in authority. In fact, version hii ambayo nimesoma inasema ya kwamba, pray for everyone who has authority over us. Pray for these people so that we can have a quiet and peaceful life. Tuwaombe hawa watu ili tuweze kuwa na amani na utulivu. Bwana asifiwe sana. Na hii ni ukweli kabisa, kwa sababu tushaona na haya mambo yamekuwa yakitendeka, hata sasa haya mambo yanaendelea. Kama sisi ambao Mungu amepea jukumu la maombi na maombezi, hatutawaombea wale walio katika uongozi, wale walio katika utawala, wale ambao wana ushawishi juu yetu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata sisi amani yetu haimo. Hata sisi kutulia kwetu hatutaona, hatutaona kutulia kwetu, hatutaona amani, mambo yetu itasimama na haitasonga mbele. Praise the name of the Lord. Kwa sababu watatuelekeza katika njia mbaya. Watatushawishi kwa njia mbaya. Wataleta udanganyifu katika maisha yetu na mwishowe sisi sote tutaangamia. Praise the name of the Lord. Labda wao hawana hiyo nafasi ya kufanya maombi. Hawana hiyo nafasi ya kukesha wakiomba kama wewe. Na kwa hivyo kama Mungu ametupea hiyo neema ya maombi na maombezi, vile Paulo alivyomwelekeza Timothy, kwa sababu aliona Timothy ana neema hiyo ya kuwaombea walio katika utawala. Nasi ni jukumu letu wapendwa ya kwamba tuwaombee wote walio katika uongozi. Wote walio, in fact, the Bible does not say the leaders. The Bible talks of the rulers, watawala, wale ambao wana uwezo wa kutawala. The rulers, wote ambao wana authority, wote ambao wana ushawishi. Yani ni watu ambao wakikwambia tuende hivi, sisi sote tunaenda. Praise the name of the Lord. And this is the desire of God. Pia tunaona katika Zaburi, thelathini na tatu, mstari wa 12, inasema ya kwamba, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kwa urithi wake. Toka binguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo huwaangalia wote wakaao duniani. Yeye aumbaye mioyo yao wote huzifikiri kazi zao zote. Hapana mfalme aokoaye kwa wingi, aokokaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Bwana asifiwe. Pia hili somo linazungumza kuhusu taifa na viongozi. Na anasema ya kwamba heli taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao. Blessed is the nation whose God is the Lord. Bwana ni kumaanisha ni kiongozi,
ni mwelekezi, ni mshauri. Bwana asifiwe. And we pray upon our land. Ombi letu juu ya taifa la Kenya ni ya kwamba Bwana Mungu wetu ndiye ambaye atakuwa Mungu wa taifa la Kenya. Praise the name of the Lord. And we are praying that our God, the God of Israel, the God of the highest heaven, will be our God upon this land. Hakuna Mungu mwingine atainuliwa. Hakuna Mungu mwingine ataabudiwa. Hakuna miungu mingine itainuliwa juu ya taifa la Kenya. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tunajua wakati majira ya uchaguzi yamefikia, hapo ndipo tunaona watu wanaanza kutafuta nguvu kutoka kwa miungu mingine. Hapo ndipo tunajua there is high consultation from the witchcraft, from the diviners, from the demonic kingdom. Na sisi ambao Mungu ameita katika mwito wa maombezi, tunaweza simamisha haya mambo yote. Praise the name of the Lord. Utawala wetu kama waombezi, tunautawala kupitia magoti yetu. Hallelujah. Lazima ujue una jukumu. Wewe kama muombezi, lazima ujue una opportunity ya kufanya uamuzi, kudecide on the direction ambayo taifa linaweza elekea. Kwa sababu tunakubaliana na yale ambayo Mungu ameamrisha. Na sisi waombezi ndio ambao tumepewa mamlaka ya kuthibitisha makusudi ya Mungu hapa duniani kupitia maombezi yetu. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Na kuambia ya kwamba wewe kama muombezi umepewa mamlaka ya kibingu. Hallelujah. Ili uweze kuthibitisha yale Mungu amekusudia hapa duniani kupitia maombi na maombezi. Praise the name of the Lord. So when we pray, we permit the will of God to be done here on earth. When we pray, we permit the agenda of the heaven to be established here on earth. What is the agenda of the heaven? That God will be our, that the Lord of heaven will be our God here on earth. Amen. That is the agenda of the heaven. Ya kwamba Mungu wa bingu atakuwa Mungu hapa duniani. Ndiye atakuwa mtawala. Ndiye atakuwa mwelekezi. Ndiye ambaye atakuwa mfalme. Praise the name of the Lord. Ndiye atakuwa mshauri. Na tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba hofu ya Mungu, the fear of God, itapatikana kwa viongozi wetu. Itapatikana kwa wale walio na ushawishi. Itapatikana kwa wote ambao wana mamlaka katika taifa la Kenya. When there is no fear of God, especially to them that are in authority, to them that are ruling, to them that show us the way. Hivyo ni kumaanisha kwamba wataelekezwa kwa njia mbaya, na sisi wote ambao tunaelekezwa na wao, pia sisi tutaelekezwa kwa njia mbaya. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So we have a responsibility. All this I'm saying, ili niweze kukuonyesha ya kwamba, we all have a responsibility to pray. Just as Paul encouraged Timothy, that we all have a responsibility to pray for them that are in authority, them that rule over us, them that have power to do things, to make decisions. If we allow them that have the ability to make decisions to lead by themselves, to use their humanly wisdom, then tutaangamia kama taifa. Tunafanya nafasi, tunapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya, especially the alignments ambazo zinaendelea, the political alignments ambazo zinaendelea every day. Vile tunaona mambo ikiendelea, if we don't engage ourselves katika maombi na maombezi,
vitu vitazaliwa ambazo havilingani na makusudi ya Mungu. Utawala utazaliwa, viongozi watazaliwa, policies zitazaliwa, systems za utawala zitazaliwa ambazo hazikubaliani na agenda na makusudi ya Mungu juu ya taifa la Kenya. Now the next 5 years we will all suffer if whatever will come forth, if whatever will be birthed will be in line with the agenda of the enemy. Lakini tunaomba haitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Haitakuwa hivyo in the name of Jesus. Na kwa sababu ninajua sisi sote tuna huo mzigo wa taifa la Kenya, na kwa sababu najua sisi sote tunapenda amani, na kwa sababu najua sisi sote tunapenda ya kwamba taifa letu litaendelea mbele, then I welcome you that we may have time to pray in line with this focus katika jina la Yesu. Tumesoma katika Timotheo wa kwanza chapter ya pili ya kwamba first of all, mambo kadhaa, first of all prayers. In fact the Bible says talks of petitions, supplications, thanksgiving and intercession to be made. Kwa hivyo tuna sababu pia hata ya kushukuru Bwana, kwa sababu he is the reason why all is not lost. Hallelujah. He is the reason why everything is not lost. Otherwise, kama sio Mungu, mambo ingekuwa mabaya zaidi. Lakini tunashukuru kwa sababu ya uaminifu wa Bwana. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya upendo wake. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya rehema zake ambazo zimehifadhi taifa hili. Hata kama kumekuwa mambo mabaya, tumeona uwema na fadhili za Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo ombi la kwanza ni ombi la kumshukuru Bwana kwa sababu ya umbali ambao tumefika kama taifa katika jina la Yesu. Amefanya tuone mazuri, amefanya tuone mema. Katikati ya dhoruba na mawimbi na mambo mema, amefanya tupate kutulia, amefanya tupate kuendelea, amefanya tupate kunawiri katika mambo yote katika jina la Yesu. Katikati ya jangwa ambalo limekumba dunia, tumeona ukuu wa Bwana na uaminifu wa Bwana katika jina la Yesu. Ya kwamba tuna amani, biashara zinaendelea, watoto wanasoma, mambo yetu yanafanikiwa. Kwa hivyo tuna sababu ya kumuinua Bwana juu ya taifa la Kenya na yote ambayo amefanyia Kenya katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako katika jina la Yesu. Wacha tuwe kwa pamoja, tufanye maombi haya kwa pamoja katika jina la Yesu. Tumshukuru Bwana kwa sababu ya taifa la Kenya katika jina la Yesu. Tumshukuru Bwana kwa sababu ya yote ambayo amefanya juu ya taifa la Kenya katika jina la Yesu. Kweli Bwana amekuwa mwema, kweli Bwana amekuwa mwaminifu, kweli Bwana amekuwa mkuu katika mambo yote. Tumeona ukuu wake, tumeona uaminifu wake, tumeona ushindi wake katika jina la Yesu. Yeye ambaye alisema ya kwamba hakuna jambo litatutenganisha na upendo wake, ni kweli tumeona hakuna jambo ambalo limeinuka kututenganisha na upendo wa Mungu Baba, kutenganisha taifa hili na upendo wa Mungu Baba. Kweli tumeona ukuu wake katika jina la Yesu. Tumeona vile Bwana ametutetea, tumeona vile Bwana ametupigania, tumeona vile Bwana ametushindania katika jina la Yesu. Mungu amekuwa mwema, Mungu amekuwa mwaminifu, Mungu amekuwa mkuu katika kila hali katika jina la Yesu. Yeye ametutetea, yeye ametutetea, yeye ametutetea, yeye ametutetea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeye ambaye ametushindania, yeye ambaye ametushindania, yeye ambaye ametutetea katika kila jambo katika jina la Yesu. Tumeona uaminifu wake, tumeona ukuu wake, tumeona upendo wake ukithibitika katika kila hali katika jina la Yesu. Oh Father we bless you. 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 And we magnify your name. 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 Katika jina la Yesu. Umetetea taifa la Kenya. Umetetea taifa la Kenya. Umetetea taifa la Kenya. Umetetea taifa la Kenya. Katika jina la Yesu. Umelitenganisha na kila maovu. Umelitenganisha na kila mabaya. Umelitenganisha na kila mitego ya shetani. Ewe Bwana uinuliwe. Ewe Bwana uinuliwe.
Ewe Bwana upewe sifa katika jina la Yesu. Yote ambayo tumeyaona ukiyatenda tunasema asante. Yote ambayo tumeona ukitenda tunasema ni asante katika jina la Yesu. Tunazidi kuombea taifa la Kenya, na kama vile neno limesema katika Zaburi 33 ya kwamba blessed is the nation whose God, whose Lord is God. Na tunaomba, may the fear of God be upon the people of this nation. May the fear of God be upon them that are in this nation, the habitants of this nation, katika jina la Yesu. Tunaomba hofu ya Mungu ipatikane juu ya viongozi. Tunaomba kuwe na hofu ya Mungu juu ya wale walio katika ushawishi, katika jina la Yesu. Tunaomba hofu ya Mungu iwe juu ya walio katika vitengo vya ushawishi, katika jina la Yesu. Tunaomba hofu ya Mungu iwe juu ya watawala wa taifa letu, katika jina la Yesu. Tunaomba hofu ya Mungu iwe juu ya waamuzi. Tunaombea viongozi wetu katika jina la Yesu. Let us pray for the rulers. Let us pray for them that are in authority. Let us pray for the kings of this nation, the rulers of this nation, that the fear of God will be upon them in the mighty name of Jesus. Tuwaombe hekima ya kiungu. Tuwaombe hekima ya Mungu. Tuwaombe hekima ya Mungu ya kwamba katika utawala, ya kwamba katika uongozi, wataongozwa na hekima ya kiungu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, we declare there is no place and there is no room for human wisdom, katika jina la Yesu. Tunaomba systems ambazo zinatawala taifa la Kenya ziwe in line na the will, na the agenda of God, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, let the fear of God, let the fear of God, let the fear of God be upon our rulers. We pray for the wisdom of God. We pray for the wisdom of God to rest upon them, to rest upon them, katika jina la Yesu. The next prayer that we pray, that even during the elections, kutoka sasa hadi kuendelea hadi wakati wa uchaguzi, tunaomba that the peaceful atmosphere of this land will not be destroyed and will not be corrupted by the political violence, by the conflicts between our leaders, by the disunity among our leaders. And that's why we pray that the atmosphere, the peaceful atmosphere, the environment that allows the Kenyans, the people of this land, to work together in peace and harmony, we declare shall not be corrupted. We declare it cannot be defiled in the mighty name of Jesus. We speak in the name of Jesus to the election campaigns, katika jina la Yesu, ya kwamba kutakuwa na anga ya umoja na amani, katika jina la Yesu. Kutakuwa na mazingara ya utulivu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umoja wa taifa la Kenya, katika jina la Yesu, hautabomolewa, hautaharibiwa, katika jina la Yesu. Tunalinda umoja na tunalinda amani kwa maombi na maombezi ya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Tunatangaza amani ya taifa la Kenya, umoja wa taifa la Kenya, katika jina la Yesu, utahifadhiwa, katika jina la Yesu. Kwa maombi haya tunahifadhi amani ya taifa letu, tuna imani umoja wa taifa letu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza hakuna nafasi
ya maneno machafu. Hakuna nafasi ya maneno ya matukano katika jina la Yesu. Hakuna nafasi ya mazungumzo ya utengano katika jina la Yesu. Hakuna nafasi ya mazungumzo ya kuleta vita katika jina la Yesu. Hakuna nafasi ya maongeo ya kuinua vita, ya kuinua migongoro katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, tunatangaza leo katika jina la Yesu tutaona umoja. Katika jina la Yesu tutasikia maneno ya umoja, ya kuunganisha watu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, tunatupilia mbali kila mawazo machafu katika jina la Yesu. Tunatupilia mbali kila mawazo machafu. We arrest every evil thought katika jina la Yesu upon the land of this nation katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, we arrest all the demonic thoughts and the agendas and the strategies and the policies katika jina la Yesu. Tunasabaratisha kila agenda chafu ya shetani in the mighty name of Jesus. Na tunainua mikono yetu kumuhusisha Bwana katika mambo yote ya taifa la Kenya. Tunainua mikono yetu as we surrender this land to our God of heaven. We surrender this land. We surrender our country to you, Lord. Take over. Take over. May you reign. May you reign. May you reign. May you reign over the land. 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 Katika jina la Yesu, tunafikisha mwisho mauaji ya kijamii. Tunafikisha mwisho kila vita za kijamii. Tunainua, tunaisimamisha Jehovah Mungu wetu, all the family in the name of Jesus. Conflicts, oh Father, tunatangaza, oh Mungu, katika jina la Yesu, hizo vifo vifike mwisho katika jina la Yesu. Tunatangaza mauaji ya watoto, mauaji ya wake na waume, tunatangaza ifike mwisho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hali zozote za unyanyasaji tunatangaza zifike mwisho. Unyanyasaji katika jamii, unyanyasaji mashuleni, unyanyasaji katika institutions, unyanyasaji katika taifa, katika utawala, katika serikali, tunatangaza ifike mwisho. Any kind of demonic oppression to come to an end. We bring to an end every kind of oppression in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, shetani ambaye amevamia ndoa, tunatangaza leo kila ndoa ziachiliwe huru in the mighty name of Jesus. Tunasabaratisha makusudi ya shetani in Jesus' name. In the name of Jesus, let the glory of God be revealed. Let the glory of God be revealed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Father, we love you and we bless you. I declare a blessing upon each one of us in the name of Jesus. I speak progress. I speak prosperity. I speak productivity. Wacha Bwana, kazi ya mikono ya kila moja ibarikiwe. Natangaza kunawiri kwa watumishi wako, hawa ambao wamekaa uweponi mwako, na watangazia kuinuliwa, na watangazia bingu ambayo imefunguka. Bwana, ujibu maombi ya kila moja katika jina la Yesu. Watatulie hali zao, uzishughulikie. Ewe Bwana, majeshi wanaokutazamia, wanaokutamani milango ya kazi ifunguke, Bwana uwatendee. Ambao wanatamani mambo itatimia ya kijamii, kutakuwa na amani na upendo, natangaza itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Wale wamelazwa vitandani hospitalini, tunaachilia nguvu za uponyaji katika jina la Yesu. Wote Bwana uwatendee mema. By your stripes the Bible says that we are healed, and I declare the same blessing of healing to rest upon each one of them. Wanaomboleza kwa sababu ya kuacha na wapendo wao, Bwana watulize mioyo yao.
na uwape neema na uwezo wa kuendelea katika jina la Yesu. Father, we love you and we bless you. Let this sanctuary be full of your glory today. Be full of your presence at the altar of Mizpah. Be full of the anointing of God. This we pray in Jesus' mighty name. Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. If you would like to partner with us, please contact us on the numbers on your screen.